hawezi kunishinda kifedha, hawezi kunishinda kimavazi, hawezi kunishinda kimali naishi. Na kama unataka tushindane, nipe mkono tushindane basi, ndio hiyo. Rapper Khaligraph Jones bado anaonyesha mashabiki wake kwamba ikifika kwa masuala ya burudani, hakuna anayeweza kumpiku hapa Afrika Mashariki, kwa sababu yeye ndiye gwiji wa masuala ya burudani Afrika Mashariki. Na kuna kitu ambacho rapa huyu amekifanya pale kupitia ukurasa rasmi wa Instagram, kitu ambacho ameweza kukionyesha pale na mashabiki wakatafsiri kwamba anajaribu kumjibu Diamond Platnumz kwa ile show yake ya Wasafi Festival ambayo ilifanyika siku chache zilizopita pale Ruangwa, Tanzania. Na kama umekuwa ukifuatilia habari ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii, miongoni ya habari ambazo zimekuwa zikienea weekend hii ni show ya Diamond Platnumz ya Wasafi Festival, ambapo aliingia pale kwenye show hii akiwa ndani ya jeneza. Na kuna vile pale ukiangalia the atmosphere was quite, you know, scary, horrific hivi. Watu wakasema kwamba Diamond Platnumz anajaribu ku endorse demon worshiping, kitu kama hicho sio. Na pale ukiangalia video hiyo ambayo Diamond Platnumz aliingia ndani ya jeneza, hapo ndipo gumzo likazuka zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna kitu ambacho rapper Khaligraph Jones amekifanya kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, kitu ambacho mashabiki ametafsiri kwamba anajaribu kumjibu Diamond Platnumz. Pale Khaligraph Jones akaweka video yake pia akiwa ndani ya jeneza, akaweka ujumbe huu akisema hivi: 6 years ago the OG shall be respected. Yani hilo swala la kuingia kwenye jukwaa ukiwa ndani ya jeneza, Khaligraph Jones alilifanya miaka 6 iliyopita. Yani lazima muheshimu, sio? Na baada ya miaka 6 Diamond Platnumz pia kaamua kuingia kwenye jukwaa akiwa ndani ya jeneza. Lakini ukijaribu kufananisha lile jeneza la Khaligraph Jones na lile ambalo Diamond Platnumz aliingia nalo, kuna vile watu wanaonelea kwamba la Khaligraph Jones linakaa a bit serious, yani ni jeneza la kweli. Ukiangalia lile la Diamond Platnumz nakaa tu ni kama mbao zimeunganishwa pamoja tu. Na pale kwenye gumzo watu wakaanza kusema, yani hawa wasanii wawili wameamua tu kutuhangaisha tu. Kwa mfano huu shabiki akasema hivi: why should anyone compete over who looked dead than the other? Mwingine akasema hivi: OG alikuja na Coffin Reel, alafu ule jamaa wa TZ alikuja na ile Coffin ya Drama Festival. Hao ni mashabiki ambao wanazungumzia kuhusu ile swala la kuingia kwenye jukwaa ndani ya jeneza. Na kuzungumzia ile swala, watu wengi wameweza kusema kwamba Diamond Platnumz is also endorsing devil worshiping. Does this mean since Khaligraph Jones pia aliingia na jeneza pale jukwani wakati ambapo alikuwa na launch album yake ya Testimony 1960 miaka 6 iliyopita, je, pia yeye alikuwa na endorse devil worshiping hivi? Tuache maoni yako kwenye comment section. That is it for now. Thanks for watching. Let's meet next time. Bye bye.